Kamu kasih gede. Sufficient space. Kulanga bulaninga agudu
then yakora wabaye iri bomwe ukufunise valve na kujia kwa mea kumi na mkazi kwa huu msumulu lida wa kwa tunayita wa kutuwa hii namba kumi na api Zajja gwe mukuru kakoko ko. Oya bashuwa. Atara opa gingi bana gashasi. Isn't quite a billion chanted the balance.
Why? Hey. Hey, where do you want? Let a box in power. So, for the Pangu, you need to get it to fall out. Otherwise, you have a Pangu with Bagala.